Sani vijana kutoka wapi? Hapa hapa Mombasa. Wanajulikana kama OJIX. Wapi makofi yao wakikuja? Tuwapigie makofi, tuwapigie makofi. Mombasa, tuwapigie makofi wasanii wetu. Yeah. It's OJIX here. Yeah. I don't know what time is it in Kenya right now. Yeah. Chaliwa ghetto zimini disaster. Niko kome kutata nini cypher. Na eja mini zango 254 mido papa jos. SM ni nasisi ama kasva ama rapado. Nangu nigie kwa booth ni anze kurapwa na nyabiaga. Ujui vile nimeshona niga nimekula zibana mewenda. Atufani shuza tome ni niga tuja kuja kuza sura. Uke kuja kuza sura uza sura pate madiva. Ife toka nice au zetu bima tuja kujia show za chari. Doyo zetu unatujenga kama ni mawe ni kuja na mbogu. OJIX ngodi kutoka Likoni. Yeah. Hizo miaka zote nilicheza chini nilikuwa undercover. Nikija kituo sani fake kwa kijaza fans na magasi. Time, nina record kwa boot, nigga wana rehearse. Tumekuja kiubaya, nigga wana daddy ni revenge. Atuwezi watch a trap, nigga mpaka tutafika last kings. Manika ni gori, ina go viral, kali kateni na dai collab. Niko manoti, mpaka magabu, wana nishuku, mimi the pop. Kama wadai uendo mnoma, kuja kwa mind, disco go. Nakukumbusha, mimi ni nani, mimi ni OJIX, mimi ni nani, mimi ni OJIX. Hip-hop doku sema tunakuja kuseta na rada 254 tunake tunakata yani mziki vete makati. Ukileta manzi na kata kishi yeti chora mistari maniga nipe nimejami kakati. Mochi ni kwa noti mbona mimi nipita na koti sina business nika mkofi all I need is coffee. Aveni kani ya baby P. Yeah. Alright. Wapi makofi.